not subscribe, turn the notification on, alafu comment. Leo kwa wale wase wa majuu na English, leo bizai. Tumezoea kufanya na English, lakini leo tunaifanya Kiswahili na alafu share. So please turn the notification on, ndio endelee kuona content kama hizi. So niko na bro yangu hapa na leo tunaifanya different. Kwanza tutafanya nini ile yenye tuko nayo saa hii, lakini tuko na ka nini, tuone nani katikati ya sisi wawili nani anajua mangoma sana, nani anajua mavasi. Tuanze kwa ile ngoma ya hapo tu, Chris, tupee ka vasi, imba imba kiasi. Ati nyuma na success machine right. Hey, ni nini pa nguri nguri ngoma nguri bana. Sawa, ingine. Pia utaniuliza tu. Kwa nupe basi ya ngoma ingine. Enye ni komo. Tio ati komo. Ajua ya ngoma za mazishi ya kitambu. Atumisha hii lamba, lolo, lamba, lolo, lamba, lolo. Kabisa. Mereza? CD. Sawa, kwa artist wa wili, Calligraph na Nyashinski. Track zao umesikia ngoma zao, umesikia Whoopi Goals za Nyashinski zote. Na Calligraph umemsikiza nini ngoma zake mazishi nini? Kwa wawili na una rap na Nyashinski hapo mistari. Kuna mistari bado. Hakuna vitu tukichefiche hivi. Plus atafuti mabifi. Haya na ya kudumu yake. Sasa wewe ukisema OG, au ukisema Nyashinski kumaanisha OG afai kujiita OG. Awe dale. Yala, mimi kwangu naweza iweka kaa au ni wasanii wawili, ukicheki Nyashinski na ucheki Calligraph, au ni artist wawili different wako versatile, kila mtu anajijua. Ngoma zao ukisikiza kila mtu akona message different, lakini mimi mwenye nati ni watu wawili. Sina ati mwenye napenda ni, lakini msee wote akitoa ngoma kasa hii hapo tu ndio na hit. Tunasikiza kani Calligraph hapo na ngoma nyingine mpya tunasikiza pia. Alafu tunaendelea tu juu kusema wote ni wa Kenya. Alafu tunafaa wote tu rank. Tukianza hii difference, nani mbaya? Bro wangu hapa ashatimba. Hiyo si sio wa nini wa area yenu. Hao ni wasi wetu, tunafaa tu appreciate wote wawili venye wako. Swali lingine ya mwisho. Katikati ya Jofis wa Mbuzi Gang na Ethics Reckless. Hapo ni Reckless, mistari ameiva, chorus moto moto, Jofis huyo, nikapkame, so hakuna kitu za kujifunza kwa industry. Plus Reckless ameingia mainstream, ametoka gang, sasa yuko mainstream, ngoma zote zote zimeiva. Ya mwisho unamuelewa, na nani, na kwa mistari, nani, anaitwa kwa Mbogi Genje. Smadi na Militan, nani umetambua? Hapo ni Militan. Moto. Hata kwa ushikanishi. Mbona napelekana na flow ya ngoma. Kwa ukisikia kwa ile kuja mbaya, sikiza kwa kidungi. Mistari moto moto. Smadi ndiye anajaribu yani. Na ni venye yeye ni upcoming. Chorus ameweza. Na huko kwingine anajaribu manze. Ukizaambia collab yako ya genge tonweke tu wasanii wale. Hii ngoma itakuwa hit. Line up kwa kutakuwa line up. Kwanza yanzi na Militan hapo. Ngoma ya masani wa ine. Wa ine. Kwanza wa kwanza hapo ni Militan. Nani anaweka Reckless? Hapo basi ni Reckless. Militan ndio huyo hapo kiskwediti ya ndani ndani. Usisahau Meja. Hapo kitembea tembea hivi. Kumbuka mtukaudu wa Morano. Kitu moto mwanzo line up moja shua. Huyo mjamaa amesawalika lakini shua. Asante kwa kuwatch. Endo ucheki ya wasani wenye tumemention, wato wanafanya vitu fiti, endo wa subscribe ye na wendo ucheki ngoma zao. Afu next time, tutakuja na video moto.